Mfumuko wa uendelezaji wa sekta ya fedha nchini FSDT umezindua kampeni ya Ibua inayolenga kuibua changamoto halisi za vijana zinazowakwamisha kushiriki katika huduma za fedha jumuishi. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo, mkurugenzi mtendaji wa FSDT Sostenes Kewe amesema kuwa 50% ya vijana hutumia huduma za fedha kwa njia ya mtandao, huku kukiwa na ushiriki mdogo katika kujiwekea akiba kupitia mifumo rasmi ya benki na bima. Kewe ameongeza kuwa kampeni hiyo itawezesha wadau wa sekta ya fedha na watunga sera kushirikiana katika kuwezesha vijana wengi kushiriki katika huduma za fedha jumuishi. Vijana wengi hawatumii sana huduma za kifedha, largely excluded, kwa sababu mbalimbali. Lakini kwa kweli taasisi nyingi za kifedha sasa zitakuwa zibadilike, ziangalie soko hili la vijana kwa namna ya pekee kabisa. Hii kampeni ya Ibua kwa ajili ya vijana kwa kweli ni mazungumzo ambayo tunataka kujua kiuhalisia vijana wanahitaji nini na majawabu yake yaweje. Lakini zaidi sana ni kuweka sauti ya kijana kwenye hayo majibu.